hawawezi kuona moyo. Haleluya. Lakini sasa ule moyo nitasema unafunikwa na ile tunaitwa heart. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni spiritual, heart ni physical. Tunaposema heart ndio yenye watu wanaitaga moyo ama wanaita roho ya nyama. Hasa hapo tunaongelea ile ya kiroho. Sasa tunaposema ulimi ni kakiungo kadogo kako physically ambapo kanapokeaga mawazo ya mwanadamu, kanapokea fikra za mwanadamu kutoka kwa ubongo, sababu moyo ukiwa spiritual unatumika na ubongo wa mwanadamu. Alafu sasa ubongo nao unapeleka kwa ulimi, na ulimi unanena. Haleluya. Ama kwa Swahili ingine kama ya Kongo, ulimi unasema. Na ile ulimi kusema inatoa sauti, lakini moyo wako unaongea pasipo kutoa sauti. Moyo unaongea humo ndani. Moyo unaongea humo ndani kupitia dhamiri. Dhamiri ndiye ulimi wa moyo, sababu dhamiri pia hauwezi kuiona, hauwezi kuigusa. Sasa neno la Mungu linatuambia, haleluya, tusome tu ndani ya Mathayo 15. Mathayo 15 verse yake ya 11. Kumi na 11. Mwenye anapata pia anaweza tusomea. Tusome kwa jina la Yesu. Mathayo 15:11 inasema hivi: sikilizeni mfahamuni sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Amen. Hapa utaelewa communication ya moyo na ulimi. Hapa ni wakati ambapo Wafarisayo wanamshutumu Yesu Kristo, kwa nini wanafunzi wako wanakula pasipo kuosha mikono? Naye akawajibu akawaambia hivi, chakula kile wanakula hata wakuosha mikono hakiwezi wachafua, lakini kile kinachotoka kwa moyo na kuingia ndani ya kinywa ni hii yote, na ulimi ndio kale ka kiungo kadogo mule ndani. Kile kinachotoka ndani ya moyo na kuingia ndani ya mdomo wa mtu, kuingia ndani ya ulimi, ndicho kinachomchafua. Kinachotoka ndani ndicho kinachafua, lakini kinachotoka nje kuingia kwa mdomo hakiwezi kuchafua. Halo. Mungu akusaidie. Biblia inasema vizuri,
kufanywa najisi. Yaani vile vitu vinavyotoka ndani ya moyo wa mwanadamu ndivyo vinamfanya kuwa najisi. Unachafuliwa na maneno yanayotoka kinywani mwako kila siku itoleo. Unamkosea Mungu kila siku itoleo kupitia maneno ya kinywa chako. Unamwasi Mungu kupitia maneno yanayotoka kinywani mwako, na unasema mimi sijatenda dhambi, mimi sijakosea Mungu, mimi sijakosea mwanadamu yeyote yule, lakini maneno ya kinywa chako yanakuchafua mwenyewe, yanakuharibu mwenyewe na yanaharibu society. Maneno ya kinywa chako yanakubomoa mwenyewe, yanakulaani mwenyewe na yanalaani society na yanaharibu society. Najisi. Unaposikia najisi ni kitu kibaya, kitu cha kuchukiza, kitu kiovu. Tia mdomo tu. Lakini shida sio mdomo, shida ni moyo. Maneno yanayotoka moyoni mwako. Neno la Mungu linatuambia linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana humo ndimo mnatoka chemchemi za uzima. Lakini sasa usipolinda moyo wako, kutatoka chemchemi za uovu. Utakuwa unafikiria tu mabaya, lakini ukilinda moyo wako utakuwa unafikiria mazuri kwa ajili yako. Unafikiria mazuri na unatamka mazuri kwa ajili yako. Kwa ajili yako unafikiria mazuri juu ya mtu mwingine na unatamka mazuri juu ya ule mtu mwingine. Neno la Mungu linasema, ni nani awezaye kujua moyo wa mwanadamu? Moyo wa mwanadamu una magonjwa ya kufisha. Mauti yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Na neno la Mungu nasema pia Methali 18 ya kwamba kwa ulimi wako ndiko kuna uzima na ndiko kuna mauti. Sasa uangalie umewaua watu wangapi kutokana na ulimi wako. Uangalie na wewe mwenyewe umejiua mara ngapi, umejinyonga juu ya ulimi wako. Uangalie umejibariki mara ngapi juu ya ulimi wako. Mwingine anataka nasema, lakini mimi nitakufaga tu hivi. Mimi nitakufaga tu hivi. Hata nijikaze aje wapi, mambo yaendeke. Hakuna siku nakiri mazuri. Kila wakati unakiri tu mabaya, unakiri tu maovu, unakiri tu madhaifu. Nataka nikwambie, ukikuwa unakiri nitakufa, utakufa. Sababu ndani ya moyo wako umeamua kufanya nini? Kukufa. Lakini ukikiri nitaishi, hakika utaishi. Ukikiri nitabarikiwa, hakika utabarikiwa. Ukikiri shida hii ni ya muda tu, hakika hiyo shida itakuwa ya muda tu. Ukikiri nitashinda hii vita, hakika vita utavishinda. Lakini mwenyewe ujiangalie, unakuwa kiri maneno gani? Ndani ya moyo wako unafikiriaga maneno gani? Si unakaa wewe mwenyewe unafikiria nini? Asubuhi unapoamka unafikiria nini juu ya siku ya leo? Unapoenda kulala unafikiria nini?
Wengi vile vile wanafikiriaga mchana wote, na wakati wa kulala ndio wenyewe wanaotaga. Neno la Mungu linasema ndoto huja kwa wingi wa shughuli. Yale mambo lishinda huku nafikiria, huku nawaza, si unaenda kulala njoo unaota, na kisha unasema wanakuroga. Kisha unasema kuna mtu anakublock. Kumbe wewe mwenyewe unajitesa nafsi yako. Na utajiuliza, nitalinda moyo wangu aje? Linda moyo wako kupitia neno la Mungu. Unaposikia neno la Mungu lishike na ulitumikie. Soma neno la Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Utaona na mafikara yako yatatakasika, na masemi yako yatatakasika. Haleluya. Zaburi 34 tunaporuka pale 12 hadi 13 tutasikia jinsi moyo na ulimi wanakuwa wanapokezana habari. Ile Zaburi 34 tunaruka 12 hadi 13. To 13. Neno la Mungu linasema hivi: ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema ila. Amen. Amen. Nani anataka kuishi siku mingi duniani? Nani anataka kupata afya njema? Nani anataka kupata baraka na mafanikio ndio mema ya nchi? Auzuie ulimi wake na mabaya. Yaani ulimi wako usikuwa unanena mabaya, na ulinde moyo wako usitoe maneno mabaya. Usitoe maneno mabaya. Unakaa unaanza fikiria juu ya pasta, unafikiria juu yake. Kadiri unafikiria juu yake, kadiri sasa chuki inaingia. Nani nifanya hivi? Kwanza aliniambia hivi, kwanza alinikemea, kwanza. Hakuna kitu mtu anafanyaga kama hajasema. Unasikia sasa, ukisha kufikiria na hiyo kanisa nitaliacha. Njoo vile ukisema tu pale na unaenda. Sababu ya nini? Ulimi una nguvu. Neno lina nguvu. Neno linaumba. Kila kitu nafikiria, hata haujakutanaka mtu iko kwa njia kwa naongea peke yake. Yaani vile unafikiria na unaanza visema. Moyo. Unapotaka kuona siku njema, zuia ulimi wako usinene maovu. Unataka kufaulu katika maisha, kubali watu wakuone wewe ni mjinga, ni mpumbavu. Huyu hata tukimkosea hapo tu ni kama hafikiriani. Yeye anafikiria, lakini anafikiria mazuri. Na mtu aliyeokoka, mtu ambaye Yesu Kristo ametawala moyo wake, hawezi kufikiria vibaya. Kama ungali unafikiria vibaya, ni kusema ndani ya moyo wako kuna vyumba, na hivi vyumba vyote umempatia Shetani, labda chumba kimoja tu. Ndio umesema Yesu hapa utakuwa kuja, yana anakujaga tu ni kutua na aondoke. Juma baya yanazidi moyo wako.
Lakini kama utakamata moyo wako wote, neno la Mungu linatuambia pia, mwanangu, nipe moyo wako na upendezwe na njia zangu. Ni kusema tukisha kumpatia Mungu moyo wetu, tutapendezwa na njia zake. Tutafuata neno kama vile pasavyo. Neno la Mungu ndilo hutusaidia kuachana na tabia za zamani. Neno la Mungu tunapolisikia kwa makini na kulitumikia, sababu neno la Mungu natuambia tusio wasikilizaji tu wa neno, bali watendaji wa neno. Unaingia katika kuexercise neno la Mungu. Kama vile tuseme siku hizi zimepita, tumefundishwa juu ya upendo. Tumefundishwa juu ya upendo. Fanya exercise ya kupenda ule mtu ambaye haumpendagi. Haleluya. Jaribu kumpenda. Anza kufikiria tu mazuri. Kwenye unakaa tu, anza kumfikiria mazuri. Kama mimi nachukiaga Recho, nianze kufikiria, Recho ni wa mzuri. Recho anahubiriaga vizuri. Recho anaimbaga vizuri. Oh, Mungu asante sababu ulimpa kipawa kizuri. Mungu asante sababu ulimfanya kaokoka. Hangeokoka saa hizi, angekuwa kahaba. Hangeokoka saa hizi, labda angekuwa alishafariki. Mungu nakushukuru kwa kumuokoa. Ukifikiria hivyo, kesho utamtafuta. Nataka nikupe ushuhuda. Neno linatakasa. Neno linafungua. Neno linaweka huru. Wakati mimi naoleka, nikakutana na shida ya kuzaa. Na nilipokutana na shida ya kuzaa, mume wangu akapita pembeni. Na alipopita pembeni, akapata mtoto. Sasa wakati ambapo mimi naisha kujifungua, njoo nikapata habari kama mume wangu ako na mke mwenye alizaa naye nini? Mtoto. Sasa mume wangu alikuwa anafanya wakati mwingine, yani unaanza kuona alikuwa anatumikia Rwanda. Sasa Rwanda kuna kuanga kitu walikuwa wanatumika na NGO, wanatumika na wazungu. Kulikuwa kunakuwa ile kitu wanaitaga semaine anglaise. Yani mkimaliza kazi Friday, Saturday mtaenda kazi, mtarudi kazi Monday. Sasa mimi nitaona tu anatuma mwenzake mwenyewe anafanyaga naye kazi. Anaambia upite nyumbani na uambie ya kwamba nimepata matanga. Nimepata matanga. Basi nitarudia kesho, naenda lala kwa matanga. Hiyo Friday hata lala nyumbani. Na ngoja atafika Saturday, hatafika. Na ngoja atafika Sunday. Kumbe ameenda kwa mke mwenza siku ngapi? 3. Friday, Saturday, Sunday, sababu inabidi arudi kazi Monday. Sasa siku nilijua, na mimi nilikuwa nimeokoka, nilikasirika sana juu ya ule mama. Sasa nimeokoka, sio kusema umeamini Kristo ndio wokovu. Kuna watu wengi wako makanisani waliamini lakini bado hawajaokoka. Sababu kuokoka ni kukombolewa, kuacha tabia za zamani. Nikawa nasirikia ule mwanamke. Haleluya, bila kumjua. Unajua watu wanakuletea habari, wanakuletea. Na mwenyewe niletezo habari ni rafiki ya bwanangu. Ule mwenyewe anaendaga na yeye. Nikamsirikia ule mama. Sasa nikienda kuomba, mimi naomba wakufe hata kukufa ule bibi na ule mtoto wake.
Sina wengi vile unaombaga. Unaombea watu wakufe. Unaombea watu waangamie. Juu amekuchukiza. Unadhania akikufa ule mwanaume hawezi kumchukua wengine. Sataenda. Lakini nikajaliwa neema. Neema nilijaliwa, Mungu akafunulia mtumishi mmoja kanisani. Ule mtumishi akakuja nyumbani. Akaniambia Mungu ananionyesha wewe ni muuaji. Mikono yako inajaa damu. Vile unafikiriaga vibaya juu ya watu wengine, wewe ni muuaji. Kukasirikia mtu, umemuua tayari, wewe ni muuaji. Mbele za Mungu mikono yako imejaa damu. Wakati ananiambia mimi ni muuaji, mikono yangu inajaa damu, nikasema hapana, mimi sijauaga mtu. Hata mimba sijatoaga. Sijawahi kushiriki hata kumtiko natoa mimba. Akasema Mungu ananionyesha wewe ni muuaji. So wakati nilisema vile, akaomba Mungu tena. Mungu akampatia sasa mwelekeo vizuri, akamwambia mwambie kuna mama ameishaua na mtoto wake. Aliposema mama na mtoto wake ambao nilishakuua, hapo nilijitambua. Nikasema Mungu anisamee, mtumishi wa Mungu. Kuna mama anatesa ndoa yangu. Na kweli na wazaga mabaya juu yake. Naomba Mungu anisamee. Na uniombee Mungu anijaze upendo juu ya ule mama. Na hapo nikapiga magoti, ule mtumishi wa Mungu akaniombea. Akaniombea. Kadiri hapo ananiombea, upendo wa Mungu kaa unapanda ndani yangu. Alipomaliza kuniombea, mimi mwenyewe nikachukua hatua ya kufunga na kuomba. Siku 3. Kamwambia Mungu nisamee. Nikaanza kuregreti. Kwa nini nimeua huyu mtoto wa mume wangu? Kwa nini nimeua huyu mwanamke? Mungu nisamee. Siku 3 kavu nilikuwa nimefunga na kuomba. Nikienda kumaliza hiyo siku ya 3, nilisikia upendo unanijaa. Na tamaa yangu ilikuwa kusema nimuone huyu mama na nimuone mtoto wake. Hapo niko na divine ni baby. Wakati mume wangu alikuja, anatoka kazi, alipofika nilimwambia unisamee. Najua uko na mke na mtoto. Na niliwachukia sana. Lakini saizi nasikia na wapenda, na mimi naomba unisaidie. Unijulisha kwenye ule mwanamke iko na mtoto, naenda nione mtoto kama mtoto wangu. Amen. Mume wangu yakashtuka akasema wake nataka enda kule kupigana. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Akanificha akasema ule mwenyewe alikwambiaga njoo akupeleke. Nikasema hapana, nataka wewe mwenyewe njoo nipatie address kwenye wako. Naenda ona mtoto. Halo. Basi nikamwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kama nitafanya chochote kile kibaya, hiyo siku niache sasa kikamilifu. Akanipatia pesa. Nikafanya shopping za mtoto, nikanunua chakula, nini. Nikaingia ndani ya taksi. Mpaka kwa hiyo boma. Sasa tunajua sisi hatujuage wa mipango ya kando ya waume zetu, lakini wao wanatujuaga. Wanatujua vizuri sana. Kumbe marafiki zake ndani ya hiyo boma, unajua vile watu wanajengaga tu
tumanyumba twa milango. Maana kuna marafiki zake pia wananijua. Waliingia kwa ile nyumba kumwambia kusema hapa vita inaingia. Mke mwenza ule mama nikaona tu wanafunga mlango pa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pale taksi tu inasimama juu nimwambia usiende mpaka nione kama nitakaribishwa, tu anaweza kataa kunikaribisha. Nikaenda nikabisha mlango. Nimeenda mimi mwenyewe. Nikasema mimi sijakuja kupigana. Mtu akuja juu kama kulikuwaga kama mtu anaenda kupigana, anaendaga na kikundi. Mnaenda pigana na wanawake wenzenu. Sasa mimi nimeenda peke yangu. Sasa siwezi pigana nikiwa peke yangu. Siwewe uko na watu wako hapa majirani. Mimi nakuja kuona mtoto. Tafadhali. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, fungua mlango, sina ubaya. Akafungua mlango. Nikaingia. Nilipoingia nikaomba Mungu, na baada ya kuomba nikamwambia mama, unisamehe. Nimekusikia siku za kutosha, na katika mawazo na masemi nilishaka kukuua na mtoto wako. Naomba unisamehe. Na tangia leo ujue ninakupenda. Na ninapenda huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtoto alikuwa amefikisha mwaka moja. Ule mtoto tu kimiujiza alikuja nimshike yepeke. Nikakamata ule mtoto. Amen. Saa ya kusema mimi naenda, mtoto akanikatalia. Hataki kubakia. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akakataa. Na nataka ingia kwa taksi, mtoto anakataa kubakia na mama yake. Kama vile Mungu alishivyo. Nikamwambia yule mama, vile mtoto anakataa iko analia, acha niende naye, utakuja kumchukua hata magharibi. Mimi najua yeye anajua kwangu. Nikaenda na mtoto. Fika kwangu. Mtoto ni kama vile yani minjo mama yake, hajali tena kwenye mama yake hapo. Sababu mtoto alikuwa ananyonya. Mama ilibidi jioni tu akuje kuchukua mtoto. Vile alifika mtoto alikataa katakata kurudi kwa mama. Na tukabaki na ule mtoto vile. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chapa makofi vizuri. Kuna roho imepona. Kuna nafsi imeokoka. Kuna nafsi imefunguliwa. Mtoto tangia hiyo siku, mama yangu yule iko pale anajua. Mpaka leo hii. Mimi ni mama, yeye ni mtoto. Baba yao alipofariki tulibakia na yeye. Sasa acha niendelee kukupa story. Mimi nikawa nimefunguka moyo wangu kabisa, sina shida na ule mama. Na siulizage mwanaume tena umeenda wapi. Namna ya kunidanganya tena nimeenda matanga imekwisha. Sasa kumbe ile upendo nimependa ule mama. Haleluya. Neno la Mungu linasema unapopenda adui yako umeweka makaa ya moto kwa kichwa chake. Kumbe na mwanaume sasa najua mtoto alishakuja. Niko na walea sasa na dada yake. Tena ni mfulana. Kumbe mwanaume naye roho wa Mungu ameanza mtumika. Anaona huyu mwanamke ni innocent. Hana shida yoyote. Hafikage tena kule. Halipage tena nyumba. Hapanage tena posho. Mimi sijui. Juu siulizage kitu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Siku moja huyu mama akakuja, kafika kwangu na ukali wote. Sasa amekuja naye kukaa kwangu juu bwana kaniambia, na nyumba imefanya kama miezi 7, nyumba hailipiwage nini. Sasa na haonaje tena bwana, yana kuja kukaa na mngojea mpaka vile atakujaga. Halo. Ikafika siku ambao bwana anakuja, hiyo Friday, kuingia kwa nyumba na mimi nimepokea bila problem. Chumba cha wageni hapo nalala pale. Upendo ni silaha. Sasa huyu mwanamke yanakaa tu anangojea bwana. Tunakaa sitting room hivi majioni, bwana njoo anakuja. Anashtuka naona sura ile pale. Vita ilianza mbele ya macho yangu. Chapa mwanamke, tena mimi njoo niko naamua. Ulikuja hapa kufanya nini? Ulikuja kuniuia mwanamke. Sasa pale kwa ananitetea mimi. Kitu gani kuleta hapa? Piga. Iko anamfuruta mpaka kamtoa nje. Akamwambia, nenda urudi kwenu nyumbani. Nyinyi wasichana mnaodanganywa na wanaume. Anakutoa kwenu, sasa wewe umekuwa mke hivi na hivi, anakununulia kila kitu. Akamwambia, wewe nenda chukue kila kitu urudi kwenu. Mimi mwenyewe ndakuja kumalizana na landlord. Na ndoa ikaishia hapo. Upendo. Paulo anasema na sisi tulikuwa kama nyinyi, lakini kwa neema tu tumekombolewa. Usiwe na neno na mtu yoyote isipokuwa kumpenda. Upendo ukatengeneza ndoa yangu. Upendo, mimi nashuhudia, nasema mume wangu aliacha madhambi na hajaokoka juu ya tabia ya mke. Haleluya. Amen. Aliamua mambo mengi kabisa kabla hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuwa na upendo. Usifikirie mabaya juu ya mtu. Usinene maovu juu ya mtu. Takasa moyo wako. Ishi sawasawa na neno la Mungu. Neno la Mungu likaniokoa, neno la Mungu likanikomboa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulimi, moyo inafikirianga juu ya mtu, kisha unaenda tafuta mtu mwenye mkae muongee juu ya ule mtu. Habari ya masengenyo. Habari ya masengenyo. Munaikalia mtu, munamuongea, munamuua, munamumaliza. Wengine wanafanya kikundi fulani ni cha kuteta tu na kusengenya. Nataka nikwambie yale maneno unayoongea, neno la Mungu linakataa kusengenya, wewe unasengenya. Neno la Mungu linakataza usitende hila, wewe unatenda hila kwa maneno ya kinywa chako. Neno la Mungu linakataza usiue, wewe unaua kwa ajili ya hasira zako zenye kutoka moyoni. Unajiharibu mwenyewe. Watu wengi wako na blockage maishani mwao kwa ajili ya kufikiria vibaya na kunena mabaya. Njoo blockage uko nayo. Njoo maana unaona mambo yako hayaendeki. Njoo maana unaenda kuona unafanya kitu hakifanyikiwe. Sababu ya nini? Ndani ya moyo wako kuna mabaya, kuna chemchemi maji ya matope. Hakuna maji safi. Kuna uovu, lakini dawa ni Yesu Kristo. Dawa
wako. Mimi nilikuwa nimebaki na ile chuki ya mwanamke mwenye anasumbua ndoa yangu, lakini wakati ilitoka nikawa huru na Mungu akaleta suluhisho kwa shida. Mungu akaleta suluhisho kwa matatizo, nikawa huru kabisa. Haleluya. Nikawa huru kabisa. Njoo wokovu. Njoo wokovu. Acheni masengenyo. Unapigia mtu simu tu juu ya kunena hila. Unapigia mtu simu juu ya kuchafua nafsi yake, kuchafua moyo wake, kupanda mabaya ndani mwake kupitia. Jameni, taifa la Kenya nalipenda sana. Na mimi nashuhudiana kusema Wakenya hawakuage na maneno. Kenya si kama Kongo. Nashuhudiana Kenya hakuna mtu atatafuta kujua ulikula nini, ulivaa nini. Kila mtu anajiokipaji na maisha yake. Lakini nashangaa juu ya kanisa la RPMC. Ama si Wakongomani tumewaambukiza? Tumewaambukiza kuchunguza maisha. Kuchunguza maisha ya mtu. Kujua lilalaja liamkaje. Ndio mbegu shetani amepanda ndani ya hili kanisa. Na ndio kitu kinapora baraka, kinapora mafanikio. Wewe shetani alisha kukuikalia hautoaje, unataka na mwenzako asitoe, kama utaenda kuzimu naye aende kuzimu. Shetani alisha kukuikalia haupendeke kutumikia Mungu, unapanda hiyo kitu ndani ya mtu mwingine mwenye iko na bidii naye avunjike moyo asitumikie Mungu. Imetoka wapi? Nani amewaroga wa Kenya? Kuchunguza maisha. Mimi nilipofika hapa, kama Recho angekuwa na dada yake, kisha nione dada yake labda mambo hayaendeke sawa, nimwambie Recho, usishaurie ndugu yako. Utasikia na nijibu hapana, ile ni maisha yake. Yaani siwezi kuingilia kati. Ndio tabia ya Mkenya hii. Lakini imeondoka. Unafuatilia na alienda wapi, na anakulaje, na ile nguo anavaa ameitoa wapi? Bwana siku hizi amenona, je yako na mimba? Wapendwa, nani aliyewaroga? Nani aliyewaroga? Nani aliyewaroga? Hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo ya masengenyo na kukontrol maisha ya watu ishindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maneno kati yetu imelibomoa kanisa. Maneno. Tumewarudisha wenzetu nyuma juu ya maneno. Kabisa. Mafikara mabaya, mawazo mabaya, masemi maovu. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Na ulinde pia ulimi wako usinene mabaya. Mungu alibariki neno hili.